Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Nasr. Nimefika katika sekondari ya Nanga kwa ajili ya kuweza kukabidhi ile sadaka ya iftari kwa vijana wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hawa ndio vijana wa hapa Nanga Secondary School ambao wamekuja kuwakilisha vijana wengine kwa ajili ya kuipokea sadaka hii. Tuna sukari kilo 10 ambazo tumetanguliza. Alhamdulillah, na tuna mchele kilo 100 na tuna mafuta lita 10. Alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru sana kwa sadaka yenu ambayo umetoa na Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Hawa walotoa sadaka hii ni watu wa Oman chini ya usimamizi wa Nasr Abdallah. Wao wanachokiomba kutoka kwenu ni dua zenu. Kwa hiyo tutawasoma dua kwa ajili ya kuombea Mwenyezi Mungu aweze kulipa kila la kheri. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillah rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Allahumma jal jama'ana hadha jama'a marhuma wa tafarraquna min ba'di ma'adi tafarraqa ma'suma Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba اللهم اتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار اللهم اتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين نسيت الأخ ناصر نا hesabu ya vijana ambao wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani katika shule hii na wako hosteli ni wanafunzi 66. Hao ndo wanaofunga katika shule yetu ya Nanga Secondary School. Shukran lakum wa jazakumullahu alkhaira wa ba'da alkhairi jannatun na'im.